Rais anawapenda sana vijana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana maono, ana ndoto, ana upendo na vijana wa nchi. Kwa nyinyi kama vijana ambao Mheshimiwa Rais anaandaa maeneo na fursa muhimu, mumunge mkono mama yetu. Yule ndio rais wetu. Kazi anayofanya sasa ni kutuandalia Tanzania yenye neema. Wito wangu, sisi vijana, nchi hii inatutegemea sana. Amesema vizuri rais wenu hapa, wanaoweza kudaka fursa kwenye nchi hii ni vijana. Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana kuitengeneza Tanzania kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu zetu. Hatupaswi kabisa kumwona mtu yeyote akimkatisha tamaa wakati anaandaa nyumba ya sisi sote kwa ajili ya vizazi vyetu. Kwa niwaombe kupitia hadhara hii, swala la uzalendo ndio swala liwe ndio degree ya kwanza kuliko degree tulizozisoma vyuoni. Degree kubwa iwe ni nchi yetu iwe salama kwanza. Tukifanya hivyo, hao watu wa mada wote waliosema hapa tutaweza kufanya. Mimi ukiniuliza leo nini kinachokupa furaha, ni kuiona Tanzania yenye utulivu. Fursa ya amani ina umuhimu sana. Hauwezi ukasema utawekeza mahala ambapo pana vurugu. Kwenye amani ndio ambako barabara zikijengwa, sisi tunaouza chipsi tutauza chipsi. Uongo? Kwenye amani ndio ambako tukienda shambani kulima, tukivuna mazao yetu yatapata mnunuzi. Uongo? Kwenye amani tukipata shida ya hospitali, ndio hospitali tutakuta madaktari. Si ndivyo? Nani daktari? Huyo amesomea udaktari pale, amesema rais. Umesomea udaktari rais, si hivi? Nani daktari anaweza kaenda wakati mabomu yanakuja? Yupi? Sasa haya lazima wanafunzi wote na vijana wa vyuo vikuu wajue kwanza definition ya peace. Amani. Sawa? Amani ndio fursa kubwa duniani, sio Tanzania, duniani, inayoweza ukapanga ndoto zako vizuri. Hawaiongei vizuri, lakini ndio ilivyo. Ukiongea watu wanaleta porojo. Wanaleta nini? Porojo. Lakini ukiwauliza, wewe katika jambo ambalo ukilikosa linakunyima fursa ni lipi? Hata huyu anayesema atakwambia leo nimekosa amani kwa sababu mke wangu anaumwa sana. Si ndivyo? Amani ni hali ambayo hainunuliki, ni haifai. Hauwezi ukainunua amani. Amani sio shati. Amani sio nyama kwamba unaweza kuchinja. Na amani haina mbadala, kwamba leo kukosa maji ya bombani unaweza kuchimba nini? Kisima. Kivuruga amani, hayo maji utasikia redioni, kwa sababu utapata wapi mtambo wa kuchimba nini? Kwa sababu kwenye amani ni kama kwenye operation. Kwenye unaotengeneza barabara, tunakata miundombinu, sivyo? Kwa hiyo unavuruga amani, na mimi na mfano hai kabisa. Kuna lami zimejengwa hapa mpya kabisa, lakini wale vijana walikuwa wafanya vurugu wakazichoma zile lami. Leo zina mashimo. Anayepata shida na gharama za kutengeneza magari ni nani? Ni sisi. Tumeenda China, mimi nimeenda China, nimekaa China pale. Barabara zote ziko clear kabisa, kwa sababu jambo la kwanza waliweza wamedhibiti uvunjifu wa amani. Wamedhibiti uvunjifu wa amani.
Ndio maana nchi ya China inaendelea kutengeneza na kuwa giant kwenye uchumi. Hawazungumzi habari ya maandamano China, kwa sababu unaandamana, mmekosana nini? Sababu malengo ya mijadala yote ni hoja. Ni nini? Hoja hujibiwa kwa hoja. Na imezuka sana sasa, watu wanatumia sana media kuchonganisha Watanzania na utawala. Unapomchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi, sio kwamba tu unakuwa na lengo baya tu peke yake, wewe unaibomoa Tanzania. Nataka niwaambie vijana wenzangu, tuepuke ndimi mbili, tusimame na kiongozi wetu ili taifa letu liendelee kuvuna maendeleo, na maendeleo haya ni faida na yatakuwa matokeo chanya ya watoto wetu na nyinyi vijana. Niwahakikishie viongozi wote walioko hapa, watu wa jeshi la polisi naamini wameondoka pia, lakini katika vijana wa Tamsia, katika kitu tunachojivunia, huwezi kuwa umejiambatanisha na Tamsia alafu tukasikia tukio la 29 Oktoba ulikuwa miongoni mwao. Hii inaashiria nini? Haya tunayoyaona yanaendelea kila siku, tuko hadhir na tunayaona, na kama vijana wa Kiislamu hatutaki kuwa miongoni ya watu wanaofanya mambo kama haya. Ndiyo maana leo hii tuna kongamano kama hili hapa limefanyika Mbeya. Kongamano kama hili katika mikoa 27 ya kitamsia yanafanyika mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwasihi vijana wa Kiislamu kuwa katika mstari kwa sahihi. Pamoja na faida chanya za mitandao ya kijamii, lakini mambo hasi ya mitandao ya kijamii yamekuwa mengi mno na yamefanya changamoto za vijana ziweze kuwa nyingi mno. Lakini pamoja na uwepo wa changamoto hizo, bado vijana wa Kiislamu wakisimama imara katika kujifunza, kutekeleza na kuishi kwa mujibu wa mafundisho na miongozo ya Kiislamu wana nafasi kubwa ya kuwa nuru ya jamii. Ujana ni kipindi cha nguvu, ubunifu, ndoto na maamuzi muhimu ya maisha. Katika Uislamu, ujana una thamani kubwa sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliutambua umuhimu wa vijana na aliwajenga wawe viongozi imara, wawe wanazuoni, mashujaa na watu wa maadili mema. Ndio maana tunaona alikuwa akizungumza nao katika namna maalum kabisa pale alipowahimiza kuhusu ndoa na umuhimu wake ili kuondoa madhara ya maadili mabovu ya vijana katika jamii.